Jamani waandishi utulivu. Habarini za saizi. Habarini za saizi. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa viongozi wa chama cha wasanii na msanii wetu, naomba niwakaribishe kwenye kikao na waandishi wa habari. Wamewasubiri muda mrefu, kwa hiyo naomba niwakaribishe kuzungumza. Karibu. Asante. Habari za saizi jamani? Salama. Mimi naitwa Samuel Mbwana. Tutasikizana kweli jamani? Naomba ukimya, naomba ukimya. Mimi naitwa Samuel Mbwana Bratoni, ni katibu mkuu wa chama cha muziki wa kizazi kipya hapa nchini kwetu. Kwanza tuwatake radhi kwa kuchelewa. Tuwatake radhi kwa kuchelewa. Sababu zilizotufanya tuchelewe zipo nyingi, lakini mojawapo ni hali ya kiafya ambayo iko nayo ndugu zetu hawa ambao wamepatwa na hili tatizo. Hali ya kiafya, lakini kulikuwa na swala pia la usafiri. Njia zetu leo kulikuwa na hali ya hewa kidogo sio nzuri. Tulipofika hapa tumepokelewa na Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri ametupokea na sisi pia, na yeye pia alikuwa na shauku ya kutaka kujua nini kimewakuta ndugu zetu hawa. Kwa hiyo alikuwa na kila sababu ya kutaka kujua kwanza tumbrief, ili mradi na yeye ajue atakuja kuongea nini hapa katika hayo aliyowasikia yaliyowakuta ndugu zetu. Kwa hiyo pasipo kupoteza muda, tunatambua uwepo wa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ambaye ameweza kuacha majukumu yake yote, hasa ukizingatia kipindi hichi ni kipindi cha bunge la bajeti. Ameacha yote haya, lakini amekuja kutusikiliza sisi wasanii. Tunamshukuru sana. Hapa tulipo tupo na wasanii na wale wote ambao wamepatwa na hili tatizo, tuko nao hapa wanne. Lakini mbele yenu yupo mwakilishi Roma Ibrahim Musa, na wengine wote wapo hapa. Mkitaka kuwaona mtawaona kwa muda unavyoenda. Labda kwa kifupi tumkaribishe Roma aweze kuongea yale mliotarajia kuyasikia, alafu baadaye tutauliza maswali na mwisho tutamkaribisha Mheshimiwa Waziri, kwa sababu atakuwa ameshasikia kila kitu. Najua lazima atakuwa na jambo la kuongea katika atakayosikia eneo hili. Roma, karibu. Mheshimiwa Waziri. Hizi msizisogeze. Kwa Roma. Hapa hapa kwa muda. Mike kidogo. Jamani tuache vurugu tuendelee. Karibu bwana. Unapiga kelele sasa, ni mgonjwa sasa, msipotulia hataweza kuongea vizuri. Punguzeni sauti. Nawasalimia, habari za saizi? Au
kwanza kabisa awali ya yote nianze kusema nitoe neno la shukrani. Nitoe neno la shukrani kwanza kwa Mungu Baba ambaye ameweza kufanya tuione siku ya leo. Sisi sote lakini special sisi wanne ambao tumeweza kufanya tukutane hapa hivi. Kwa hiyo asante sana kwa Mungu kwa kuweza kutupa nafasi nyingine ya kumtumikia, kumwabudu yeye kama agizo lake na kutuleta mbinguni. Lakini asante zangu pia ziendelee kwa wananchi. Kutokana na hilo lilotokea, nimeona mmesimama na sisi katika maombi, sala na dua. Mpaka leo tumeweza kuiona wananchi wote kwa ujumla. Hasa wasanii wenzangu. Hilo nimeliona kabisa, wasanii wenzangu mmeshikamana, mmeungana na hili tukio kama vile linawahusu 100% kama sisi wenyewe ambavyo limetuhusu. Wasanii wa kada mbalimbali, nafasi tasnia mbalimbali, nimeona nimepata nafasi ya kuona kuanzia siku ya Jumamosi ile ambayo tulikuwa tuko sawa mpaka leo. Nasema asante sana kwa wasanii wenzangu sana sana, na Mungu awabariki. Lakini pia viongozi wa serikali katika nafasi mbalimbali, kuanzia ya udiwani, mawaziri, wabunge, nimeona mmepushi sana, mmekaza sana sauti zenu mpaka leo sisi tumeweza kufika na kuwa hapa. Na serikali kwa ujumla pamoja na vyombo vya dola, niseme asante kwa sababu dua, sala na maombi yenu ndio Mungu ameweza kuyasikia na tumeweza kufika hapa pamoja. Kwa hiyo neno langu la kwanza la shukrani liende kwa watu hawa hapo wote ambao nimewataja na wengineo. Lakini pia pamoja na hayo, ile ambayo limekutanisha hapa na ile ambayo limetokea, niseme kwenu iwe kama case study. Case study katika maana ya kwamba ni tukio ambalo nimeona limeweza kutukutanisha pamoja watu wote pasipo jali itikadi za vyama, itikadi za dini, ukabila wala chochote. Wote mlisimama mkaimba wimbo mmoja, Free Roma, Free Moni, Free Ima, Free Bin Laden na wengine wote, pasipo kujali itikadi ya chama, itikadi ya dini wala itikadi yoyote. Nasema case study kwa sababu kama wote mliweza kusimama, mkasimama kama familia moja na kuimba wimbo mmoja, leo wimbo mnaoimba umesaidia na sisi tumefika hapa, tunaweza kuongea na kuonana na familia zetu, ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo kilichoweza kuunganisha, kama mmeweza kufanikisha, msitengane tena. Shikamaneni hivyo hivyo, mbaki katika familia moja pasi kujali itikadi zenu. Mkifanya hivyo hamtakuwa mmekomboa tu Roma, Moni na Bin Laden na Ima, bali mnaweza mkawakomboa wengi, kwa sababu hatujui wangapi wapo katika kiko ambacho kimewakuta hawa wanne. Na katika ukombozi kuendelea, mwisho siku mtakomboa taifa lenu, na nadhani tutakuwa katika sehemu nzuri. Kwa hiyo muifanye kama case study, muendelee kushikamana na muendelee kuwa kitu kimoja. Lakini kingine pia niwaambie, hatuna uhakika wa usalama wetu. Hatuna uhakika wa usalama wetu kabisa, 100%. Hatuna uhakika wa usalama wetu. Tulipokuwepo si pazuri. Na baada ya kutoka tulipiga ishara msalaba, na kwa wale wenzangu wa dini tofauti waliswali kama kaida yao kushukuru. Lakini bado tunaona tulipo sio salama. Kwa hiyo nisiwahakishie kabisa, hatuna uhakika kabisa wa usalama wetu. Haraka tu nature ya tukio na sehemu ilipotokea. Mimi ni msanii kama mnavyojua. Wenzangu ni Moni ambaye ni msanii mdogo wangu huyo hapo. Moni kutoka St. John Dodoma. Naye ni msanii huyo. Mwenzangu mwingine ni producer mdogo wangu anaitwa Chazi ama Bin Laden huyo hapo. Producer yetu yuko pale Tongo. Mdogo wangu mwingine yule ni houseboy wa pale nyumbani kwetu Tongo wa mama Makame anaitwa Ima. Pale nyumbani kwa ambapo studio zetu zipo Tongo Records, nyumbani kwa mheshimiwa the late Judge Lewis Makame. Mimi toka naanza muziki mwaka 2007 nimekuwa pale na nilipokelewa na kakaangu ambaye ndo kama boss wangu Junior Makame anaitwa J Mada huyu hapa, na kufanya shughuli zetu za sanaa ambazo zinatupa mkate wetu kila siku mpaka tumekuwa. Ile eneo ni salama sana. Nikisema Judge Lewis Makame marehemu, Mungu ampumzishe, kila mtu anamfahamu ni nani katika serikali yetu. Ni mtu muhimu, ni mtu mkubwa sana. Kiongozi wetu ambaye alitangazia rais wetu Benjamin Mkapa, rais wetu Kikwete na wengineo. Kwao ni mtu mkubwa sana. Tuna majirani ambao wanatupa amani. Kienda mbele pale kuna mzee wetu mstaafu, mzee wetu Tibaigano anakaa pale. Jirani pale kuna mzee wetu mstaafu, mzee wa Itara.
kaa pale. Pale jirani kuna mzee tu mwingine mtafu wa magereza mzee na nyaro anakaa pale. Tukiwa studio kwa miaka yote sisi tunakuwa tuko salama sana. Na tuna enjoy, tunafurahia maisha kwa sababu hatuvunji sheria za nchi. Tunafanya kila kitu kwa uwazi na usahihi kwa sababu tumelindwa na watu. Lakini unaona hizo ngome ambazo nimekutajia pamoja na ngome hizo na ukubwa wa sehemu hiyo bado yakatukuta haya ambayo yametukuta. Nikisema na hofu namaanisha kwamba yule ambaye yupo katika hizo ngome zilizomzunguka yuko sehemu nyingine ambaye anafanya kazi ya sanaa. Anatafuta riziki yake kila siku lakini hayupo katika maeneo haya. Atakuwa na hofu kiasi gani kama sisi tumeweza kufanywa haya katika nyumba ya mtu ambaye ni mkubwa serikalini na anaheshimu. Hiyo ndio inatupa hofu na mashaka kwamba nini kinaendelea tena katika maisha yetu sisi. Lakini inaendelea pia hofu hiyo isiishie kwetu sisi. Iendelee kwetu kwa sababu inaweza karudi muda wote. Hatuna imani kabisa. Muda wote inaweza karudi. Lakini pia ile case study kwa sababu muda wote inaweza kumkuta mtu yoyote. Kama alifanywa daktari akaja akafanywa msanii. Usishtuke kesho akifanywa mwandishi wa habari. Usishtuke kesho akifanywa mtu mwingine kiongozi wa siasa. Kwa hiyo hiyo hofu iwakute watu wote sehemu yoyote. Kama pale ni salama na tukafanywa basi mtu yote anaweza kumkuta. Wito wangu kuhusiana na hili chombo vya dola pamoja na serikali, sisi ni wachanga sana. Si wadogo mno. Wadogo mno, hatuwezi kupambana na mtu yote na wala hatuhitaji kupambana na mtu yote. Tunaamini tunajenga nchi ya Tanzania. Tunaomba bado. Ulinzi wenu tunahitaji sana. Narudia, tuko salama na tunaomba sana mheshimiwa waziri hapa baba yetu Mwakembe lifike hili. Bado tunahitaji ulinzi wenu. Bado kwa kilichotokea huyu binadamu anapata tabu toka juzi. Anashtuka, anapiga makelele sana. Anashtusha watu wote. Kuna picha bado inamjia. Unaona kabisa huyu mtu hayuko sawa mbali na kile ambacho anacho mwilini lakini hayuko sawa. Kwa mzee bado tunahitaji ulinzi. Hofu yetu iko hivyo lakini tunahitaji ulinzi na wale watu ambao wapo katika majukwaa ya kusemea hivi vitu. Wazidi kupaza sauti zao kuzuia hivi vitu ili kesho asije kumkuta mtu mwingine. Kwa hiyo ndio wito wangu. Kinginecho lakini pia zipo habari ambazo zinatusikitisha zinazoendelea na ndo kama pia zimetusukuma tumekuja hapa. Kuna watu wanaamini hakuna kilichotokea. Kuna watu wanasema hii ni kwa lugha ya mtaani sisi tunaita kiki. Hawa watu wamecreate tu kiki ambayo mzee wangu nitakufanulia ni kwamba tupate publicity tu. Kwamba publicity labda tuandikwe tuongelewe sana kwa maslahi binafsi ambayo tunatumia sisi kama wasanii. Lakini kuna wengine pia wanaenda extra mile wanasema tunatumika kisiasa. Labda kuchafua serikali. Kuna wengine wanaelezea azifu wanajua kila kitu kilichotokea ambayo ikija sisi kama inatubackfire, yani tunapata picha, yani image yetu inakuwa mbaya kwa serikali. Pengine zote ni pushing za nini tuseme, lakini hizo vitu vinatusumbua sana na vinatutesa na tunajiuliza tunarudije kwa jamii. Kwa kilichotokea sisi tunatafuta riziki yetu kupitia muziki. Career zetu zinaendeleaje? Tukiongelewa hivyo kwamba kuna watu wamesema tumepewa hela tufanye hichi kitu. Kimetuumiza sana, tumelia, tumeumia sana. Wengine ni watu wa karibu, naona kuna baadhi ya wasanii, kuna baadhi ya watu ambao tunaamini wanasema wamepewa hela wafanye hichi kitu. Inatuumiza sisi kama wasanii kwa sababu inaharibu career yetu. Nguvu ya watu walioonyesha kusukuma kupaza sauti zao tumefanikiwa kutoka, alafu unaambia hizo nguvu umezitumia bure sababu watu wamtoa hela wafanye hivi, wanatumiwa na siasa kwa benefit zao. Si kweli. Si ni masikini sana. Ni watu naishi familia za kawaida, hatuna chochote hicho ambacho tunafikiria. Na hatuwezi kuriski maisha yetu. Mimi na wadogo zangu wote, hatuwezi kuriski maisha yetu. Hata kidogo kwa sababu ya pesa au kwa sababu ya interest za watu wengine. Ndio maana sikiza kilichotokea leo, tukienda na mtazamo huo, nina hofu kitamtokea mwingine yeyote. Afu tutaenda na dhana hiyo, finally tutawapoteza watu wengi. Kilichotokea ni kweli. Siko sawa kiafya na hata wenzangu. Unaona? Lakini naona mwili wangu. Baada siku. Mwishi. Huko nimevimba. Unaona? Unaona hii black hii ambayo iko kote. Unaona? Hii ambayo iko kote.
pamoja na mke wangu pekee naweza nikamvulia, lakini ningeweza kufanya tai popote na hata wenzangu wana alama mark nimebaki. Kuna huku mguuni na sehemu nyingine, na hii ni kuanzia siku ya Jumatano ambayo tumepata. Kwa hiyo Jumatano hadi leo ni muda umepita, ni baadhi tu ya matibabu. Mimi siku ile ni jina na miji na haya sasa. Na kwa hiyo si kitu cha mchezo, na imekuwa ikituuma sana kwa mtu akisema tu tumefanya mchezo. Unaona mtu anaandika umepewa dola 5 kufanya hayo mambo. This bullshit. Hofu yangu mheshimiwa, narudije kwa jamii. Mimi mtafutaji, sina hela. Jamii inanielewaje kwamba nimepewa dola 5 eti sisi na wenzangu tugawane tufanye kitu? Mama yangu hali yake ni mbaya sana, kwa sababu anahisi mtoto wake hayuko salama. Niseme na hao ndugu zangu, wazazi wao, familia zao. Hilo linatuumiza sana. Kwa tunashindwa kujua hata backup yetu ikoje kuturudisha sisi kwa jamii na kusafisha. Hiyo iliyotokea ni ya kweli na ni kweli kabisa, na ndio maana tunasema hali yetu ya ulinzi na usalama haiko vizuri. Tumeumia, tumepigwa kwa kweli. Lakini bahati nzuri ni kwamba tukio lote tumeshalireport katika vyombo vya dola. Na kuanzia siku tumeripoti, siku ya Jumamosi wameanza kufanya upelelezi. Na sheria zetu ni kwamba upelelezi unapoanza huruhusiwi kuongea chochote, kwa sababu kuongea kwako ni kama unaharibu upelelezi. Kwa hiyo ndio tunachokuelimisha. Lakini kwa picha tu ya haraka nitawapa tu pasipo details, kwa sababu yani nikija kwenye details kama nitakuwa naingilia upelelezi, ni kwamba tukio lilitokea siku ya Jumatano. Ilikuwa majira ya saa 10 na jioni, ilikuwa saa 11 kwenda saa 12, saa 11 pale pale Tongwe Masaki studio. Mimi pia nimefika pale kwa ajili ya kufanya show zangu. Lakini nilipofika nilimkuta Moni Bin Laden pamoja na Kima, tulikuwepo pale vile. Wakati naendelea na shughuli zangu, baada tu ya kufika kupita hata muda msa, walikuja watu ambao hatukuweza kuwafahamu. Baadhi yao walikuwa na silaha za moto, na amri yao ya kwanza ilikuwa ingieni ndani ya gari. Baada tu ya kuingia ndani ya gari, nakumbuka wale watu walitufunga usoni na vitambaa na kutuamuru tuiname chini, kwa oda ya kwamba inama chini na usinuke, na wakiwa wameshika silaha za moto. Hofu yetu ikatufanya wote tuiname chini, na gari ikaashwa kuondoka maeneo ya studio na kuelekea ambako sisi hatukutajua. Tulipofika hiyo sehemu ambayo hatujui, tukiwa tumefungwa usoni na walitufunga na pingu. Pingu ilifungwa pingu na usoni. Tukienda sehemu ambayo hatujui kwa kuhisi tu. Tunafanya kuhisi lakini hujui chochote. Na ndio sehemu ambayo tulikaa kwa siku zote ni tatu, kwa sababu ilikuwa ni Jumatano hiyo jioni. Alhamisi tunakuja kupata usalama, si ilikuwa ni Jumaa usiku kwa mteja wa mosi. Kwa hiyo siku zote tatu kilichokuwa kinaendelea huko ambapo tupo na hatupafahamu, kuna mahojiano yalikuwa yanaendelea baina yetu na wale watu. Mahojiano yenyewe ndio hizo details ambazo unasema tumesha ripoti katika vyombo vya dola, wanaendelea na upelelezi. Wakimaliza upelelezi, wenye wataongea, watatoa taarifa. Lakini mahojiano yao yaliambatana na vipigo ambavyo nimeonyesha majeraha. Kama uone, nadhani yuko na majeraha hayo. Kama ni sahihi hapa kuonyesha. Ni kila mtu alipata majeraha, kila mtu alipigwa. Kwa hiyo mahojiano alikuwa anaendelea pamoja na hizo tocha mpaka siku ya Ijumaa usiku, kwa sababu hatukuwa tunaweza kugundua ni saa ngapi. Tulitolewa hapo tulipokuwa tunaingizwa ndani ya gari, na safari ilipoanza hapo tukiwa tumefungwa vile vile. Lakini safari hiyo tulifungwa na mdomo, tukafungwa na nyuma, tukafungwa na miguu. Tukiwa ndani ya gari tukaenda mbali ambao hatuweza kujua ni wapi, mpaka kufika eneo ambalo tukatupwa. Tukiwa katika hali hiyo wote wanne tukafungwa mikono, macho haya huku hivi, yani mfungwa hivi mpaka huku. Ilikuwa ni usiku sana, hatuweza kujua ni wapi, lakini tulifili kwenye dimbwi tu la maji tumetupwa. Niweza kujifungua mimi wa kwanza, kawafungua na wenzangu. Hatukujua ni eneo gani, lakini kwa maeneo ya baharini. Kwa tuna maumivu sana kwa damu.
kwa niweza kuwafungua wenzangu na wote tukafungua moni moni akamfungua tukafungua wote tukajikuta tuko salama tukaanza kutembea pasipo kujua pale ni wapi tulitembea kwa umbali kiasi na baada ya muda tulikutana na kibao fulani kimeandikwa Mahaba Beach tukagundua pale ni maeneo ya Ununio tukijua ni sangapi lakini ilikuwa ni siku mwingi sana tulitembea kwa umbali mrefu sana hata tuliweza kupata msaada baada hapo tukaenda kuripoti maelezo katika kituo cha polisi. Kwa sababu polisi wana maelezo sababu tuliripoti kila kitu pale kwa ambavyo ilikuwa. Asante. Kuna maswali jamani? Maswali ni matatu. Jamani, si mnajua anaumwa na mke wake anasema. Anajua hata hizie. Jamani, sikilizeni. Mmemsikia Roma alivyosema hapa. Sasa tusiye tukataka story nyingi alafu wakaja tena wakapata matatizo. Naomba tuulize maswali lakini yawe machache ili waweze kwenda kupumzika wagonjwa. Ni kweli. Naanza na wewe. Naitwa Saidi kutoka Mwananchi. Pole kwanza Roma. Salamu ni moja tu. Nimesema nigundua kukwa kwenye ambayo naisi ni beach. Na nigundua kama ni maeneo ya Ununio kwa kuona kibao. Kutoka Ununio mpaka mashtaka ya Tabei polisi. Nienda vipi nienda na na alijuaje wa watu kama nyinyi kwa kwamba msaada tokotoka kwa hiyo kwa sababu hiyo tuko Ununio ilikuwa ni usiku. Baada ya muda tulipotembea na kugundua pale ni maeneo ya Ununio kwa tunatembea na barabarani hivi mimi nilikuwa nimevaa white kwa mchafu sana tapakaa damu kidogo nadhani naondoka studio akiwa na nguo nzuri hasa moni kwa amevaa aliondoka studio akiwa na viatu mimi nilikuwa niko fake kwa na viatu kwa niko na nguo white kwa hiyo nilikuwa na madoa sana na damu sana kile kipindi ikiwa gari ikija ikitumulika na hofu usiku sana sana sungusungu katika hali hiyo mpaka umfanulie mimi ni Roma ni kitu kingine. Kwa hiyo ikija gari kumulika sisi watatu tunakimbia kichakani tunajificha nabaki mwoni peke yake. Kwa salama yetu ikipita tunaendelea tukatembea. Tutembea mpaka Kunduchi. Ninachokumbuka tulipofika maeneo ile kwenye kambi ya jeshi tulipopita pale pale ni Kunduchi pale. Baribishi si Kunduchi. Tukaona bodaboda kama sita zimepaki. Tukamwambia mwoni vuka barabara huko unaonekana kidogo huko vizuri smart. Kaombe bodaboda tupakize mshikaki. Twende tulitembea mbali mrefu na mimi niko peke na malengelenge huko sababu unaweza kuona hiyo distance ya kutoka Ununio. Wakati nakumbuka Moni anavuka barabara kufuata bodaboda sifikiri kwa kama saa 9 au saa 10. Yuko katikati ya barabara kushikia au kurejea kwenye bodaboda inasema natangaza. Wasani hao Roma na Moni na watu wawili wenzao wakiwa wametekwa na watu. Moni aliposikia hivyo na sisi tukashtuka wote. Akasita kwenda kwa bodaboda akarudi. Na tukaona hiyo picha kama wale wamehisi kitu. Tukajikausha yani kama sio kama ituhusu kwa hofu. Tukazidi kukaza mwendo kutembea tukiomba Mungu kwamba asija katukuta mtu yote kwa sababu hatujui atachukuliaje na hatujajua huko habari ziko vipi. Kufika mbele tukakutana na bodaboda nyingine. Tukaiforce kama nifichani mimi kwa sababu ndo nadamu nisionekane. Tukafika tukaomba bwana tupatie ni mshikaki wawili wawili nipeleke Mbezi. Mimi nakaa Mbezi pale pale. Wakakubali. Tukapanda kwa bodaboda tukaenda hadi Mbezi. Kituo cha kwanza ilikuwa ni nyumbani. Sababu ni rahisi. Hatuwezi kutoka tukaenda hadi Masaki studio. Tukaenda nyumbani kwangu Mbezi. Tulipofika Mbezi mimi na gonga mlango ndani hakuna mtu. Nikazunguka mlango wa nyuma nikavunja mlango wa nyumbani kwangu. Kuingia ndani familia hamna. Hilo lilikuwa ni pigo jingine kwangu sababu sikujua familia yangu nayo imeenda wapi. Hiyo ikawa hofu nyingine. Kwa hiyo nilichokifanya nikamwambia tubadilishe nguo. Nikachukua nguo nikawapa wenzangu tutoke katika zile nguo za matatizo yetu. Tuvae nguo nyingine. Nikamwambia kama familia haipo nadhani hapa si salama. Sio pa kwepo. Ilikuwa inaelekea alfajiri 10:11. Ikabidi tutoke tutafute bajaji.
tukiwa katika mavazi salama kidogo ikawa inafuu kwetu. Tukatafuta bajaji tukaomba namba simu ya bajaji kumpigia mtu. Mtu wa kwanza kumpigia ni boss wetu, chini ya makame J Mada. Hakutuamini kama ni sisi sababu ya hicho ambacho alikuwa anapigia kinachoendelea uraiani. Kwa hiyo ikabidi nimpe kisi Roma, mimi bro. Moni anaongea naye Moni, wanataja majina ndio brother akaamini. Alipoamini tukamwambia uko wapi ambapo tunaweza tukaa safe, kwa tujui way forward, go ahead yetu tufanyeje. Katu direct. Kipa someone friend. Wakati tunafika, ni mlezi wetu, ni mtu wetu. Wakati tunafika, huyu kumbe utoka mwanzo wa disaster yote, alimpigia mlezi wetu wa mziki ambao tunamwita boss wetu Ruge Mtaba, Ruge Nza Kawiza, kwa kasha mpigia. Huyu akasha mpigia Ruge, mpigia simu, amesema ni Roma, and he is on the way, anakuja hapa hivi. Kwa tukafika hali ya nyo, tukamkuta boss. J Mada, Juni, Masame, Pepo, pamoja na boss Ruge. Waliumia sana. Walilia sana na alishtuka sana. Wakatupa time to chill, tutulie kwanza. Hatukaa tuna wasiwasi. Baada hapo wao ndo wakatupa way forward. Wakasema kwamba walifungua hii kesi kituo cha polisi cha Ustabei. So we have to go and report kituo cha polisi. Hiyo ndio hadithi yetu ya sisi kufika katika kituo cha polisi, ambapo mpaka na kituo cha polisi at least ndo tunajiona tuko salama, tuko safe. Mm-hmm. Pole sana Roma. Wakati wanawaachia waliwapo masharti yote ya? Wakati wanatuachia? Hapana. Hapana. Ndani ya upelelezi. Kwa chochote kilichoendelea mle ndani, mahojiano, ya dialogue za sisi na wao, hiyo ni ndani ya upelelezi na zamu kukamilika. Kwa na majibu sahihi. Kwa ni picha ndio kwa hiyo. Swali jingine. Karibu. Naitwa Stephen Juma kutoka Kwanza TV. Poleni sana. Swali langu ni kwamba kwa ufupi umesema sababu uweze kuelezea zaidi yaliyo kujulishwa kama unauliza. Lakini kwa jumla wake labda sosi kubwa ilikuwa ni kwa sababu ya mziki wako ama kitu kingine nje ya mziki. I can't predict. Siwezi kujua. Siwezi kujua source kwa sababu sio tukio la Roma. Maona hii, tuko wengi, tuko wanne. Yule ni houseboy, lakini amekuwa involved. Adili na mziki, lakini anajua sanii kwa sababu anaishi pale studio Tongo. Huu ni producer, ni mchanga tu. Hata katika keri yake, hana nyimbo zaidi ya 10 alizowahi kutengeneza. At least nadhani mimi hata habari naona zinaandikwa sana, na kama days goes, wanavuliwa, anabaki tu kwa Roma kama Roma kwa sababu saba na kipindi kirefu kwenye keri yangu. Vote na huu ni Moni. Kwa hivyo naweza kuona nisikio lime involve watu wanne. Siwezi kutabiri. Sababu ya tajisi ye kama ye, mi tajisi mi. I don't know. Na amini laba upelelezi unaweza kaleta majibu sahi. La mwisho. Kari. Sali. Naitwa Musa Matenya kutoka Mbongo kwa mwisho. Roma, swali langu mi ataka kujaribu hapa kuwejea nyuma kidogo. Nataka kujua hivi, kipindi wakati wote mmetekwa kwa mkuko pale. Wale watekaji, yani hakuna mazungumzo yote waliokuwa na mention na issue yenu yenu kwa watekaji. Kwamba ile wala kuna kupigieni tu bwana kufanya kitu. Kuna neno wote walikuwa wanaongea. Jamani si ameshajibu hilo. Swali lingine. Karibu. Ameshajibu kwamba mazungumzo yako polisi. Kwa Christopher James kutoka Idiwara. Labda mimi swali langu lilikuwa nataka nijue wakati na kama tu bali nilikuwa mshamba hapo fanya music yoyote au nilikuwa tulipo tu studio na kaka kama kawaida Tongo gani labda pale studio ni ndio maana sasa tunasema ni home studio. Wakati mwingine tunaenda tu kama nyumbani. Mimi nimekwambia na miaka 10 niko pale. Kuna wakati tunaenda na salimia familia na unakaa pale, au sio kama unaenda kwa plan kabisa ya kufanya muziki. Unaweza kaenda kusalimia familia, lakini nilienda sababu kwanza nilikuwa na muda mrefu sijawahi kwenda. Nilikuwa Moni pale anafanya baadhi ya kazi zake. Na ndo taratibu ya kila siku. Sio kama ni kitu nakifanya kwa mara moja kwa mwaka, hapana. Mimi naweza nikaenda pale Jumatatu, kesho nikaenda, kesho kutwa nikaenda. Lakini tulikutwa katika mazingira ambayo tuko pale studio, tumewasha computer tunasikiliza. Sasa labda hiyo kunyamazisha sasa, nimekuogopesha kwa sababu unajulikana kwa kwa nyimbo zako za kukosoa mambo yanayoendelea katika jamii. Nadhani sasa ni tukio litakunyamazisha au kukuogopesha kwa namna yote. Nadhani kwa sasa hivi kwanza tuangalie afya yangu.
Unaweza kuona afya yangu na hali yangu na wadogo zangu. Muziki ni hisia. Huwezi kunipa kalamu na karatasi nikaandika mstari wote sasa. Labda Roma ukiandika ni kwamba wewe una hisia hivi. Jamani, hilo ndio swali la mwisho. Akili yangu jinsi tunaendelea. Mimi ni akili yangu jinsi ilivyo. Ni ngumu kuandika. Lakini wewe ni producer pia. Huwezi kuambia twende studio sasa hivi. Tukatengeneza wakati nimetoka kuambia huyu Bin Laden, simama kwani. Huyu tumekuwa naye tunakaa pamoja. Huyu kila usiku toka tunapata huyu anaamka anapiga makelele, hayuko sawa. Sasa muziki sio kama unapiga tu picha hivi. Nataka hisia, relax, utengeneze kitu. Hiyo sio kitu ambacho naweza nikakijua kwa sasa nafanya nini. Jamani, hatuchukui tena swali jingine jamani, ameshaongea, tuheshimu jamani. Naomba hivi, maswali yameisha, naomba sasa nimkaribishe mheshimiwa waziri mwenye dhamana na masuala ya wasanii azungumze. Mheshimiwa waziri, karibu. Naomba utulivu. Karibu mheshimiwa waziri. Hamtakatishwa. Ndugu waandishi, mimi naomba tu nieleze swala moja. Mtaniona niko hapa tena, namsogelea kijana wangu hapa kwa karibu. Naomba nisisitize swala moja. Wiki iliyopita nafikiri niliongea zaidi ya mara nne, nimetuma ujumbe kwa wasanii wote Tanzania kwamba tayari nimeviagiza vyombo ambavyo viko chini ya wizara yangu kama BASATA na vyombo vingine vya serikali, pale ambapo kuna matatizo na msanii yoyote, nataka to encourage dialogue. Nataka tuwe na mazungumzo. Nitaarifiwe kwanza mimi waziri mwenye dhamana. Nafikiri hili lieleweka. Na naomba nirudie tena kwa wasanii wote. Pale ambapo utakuta mtu yoyote wa ajabu anakuhoji, basi nipigie simu. Nafikiri itabidi katibu. Basi ni kuachie namba zangu angalau tatu na wasaidizi wangu na wapigie namba sata wanitaarifu. Ndio maana niliposikia kuna tatizo kama hili nilijua kabisa kwamba kiwe chombo cha dola tena kimekiuka taarifa yangu, kimekiuka agizo langu, basi kuna kitu kingine cha ajabu kimetokea. Na mimi niombe ushirikiano wenu katika hili. Lazima upelezi kamilifu fanyike, tujue kimetokea kitu gani, ama sivyo kitatokea tena kuja kutuvuruga Watanzania. Kwa hiyo naombeni sana ushirika. Tuache mambo ya kupiga ramli. Hii sio swala ramli, hii ni swala scientific. Lazima tujue nani amewafikisha vijana wangu hapo. Wenzetu wameomba upelelezi wa ufanye, tusiwaingilie. Sawa, tuwape. Na tuwape msaada wa aina yote ile. Na hawa vile vile tunaomba vile vile watoe msaada wa kila aina. Kwa sababu katika kipindi cha kwanza cha kwenye shock, usiweza kutegemea ukakumbuka kila kitu wakaweza kwa mara kwanza. Hivi wanarudiwa tena kwenda kuhojiwa. Wametulia kidogo sana. Walikuwa kwenye shock hawa. Kwa ndugu zangu, mimi niombe tu ushirikiano wenu. Wote tumeshtushwa. Hii sio hali ya kawaida kwa Watanzania. Lazima tutafute kini chake ni nini. Naweza kuwepo tu wasanii wachache, wasanii sio wasanii wa muziki, wasanii. Watu wanataka kutuvuruga. Wanatafuta nafasi tu kufanya vitu kama hivi. Mimi nawathamini sana vijana wangu hawa. Hawa ni stars. Hawa ndio wana brand Tanzania. Huyu ni bendera ya Tanzania. Siwezi kukubali tukachezea watu hawa kwa sababu zozote zile. Ndio maana nasema tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaviruhusu vyombo vya upelelezi ambao tunafuatilia kwa karibu sana, tupate majibu ya kile kilichotokea. Na washukuruni sana. Labda mheshimiwa waziri Mwakembe, wewe uko katika baraza la mawaziri lakini pia umewekwa kwenye wizara ya katiba na sheria. Nina imani baada ya hili tukio kutokea, umekuwa ukishirikiana na waziri wa mambo ya ndani, waziri wa ulinzi. Kuna kitu mkizungumza bashere bungeni kwamba vyombo vya usalama ndivyo navyo vimehusika katika matukio haya. Ikibainika ni kweli vyombo hivi vimehusika, kwanza taswira ya nchi itakuwa wapi? Lakini pia wewe kama waziri utachukua hatua gani? Maanake Nape ilipotokea tukio lile lililopita la kuvamia kituo cha Clouds akasema ikibainika ni kweli yataondoka katika nafasi yake. Ikibainika ni kweli vyombo vya ulinzi vya serikali vimefanya hivi, utachukua hatua gani?
Unaita maswala kina Bashe, mimi hapa Mwakembe, nisikize unachokisema. Swali lingine? Mimi sasa kujibu. Yaani mimi mnataka niseme nini? Mnataka niseme nini? Yaani mambo ya Bashe yako bungeni. Na hapa nisema hivi, alisema hivi, mimi hapa nashughulikia swala huyu kijana, wameumizwa hawa, tunasubiri upelelezi ukamilike. Sawa? Siko hapa kupiga ramli. Nendeni Bagamoyo, kuna ramli nzuri kule. Ndio. Kabla ya Roma kuachiwa, kuna mtu alipost kwenye mtandao kiongozi mmoja kwa Dar es Salaam kwamba usio na wasiwasi, Roma ataonekana ifikapo Jumapili. Na kweli Roma akaonekana. Kabla Jumapili. Na kweli Roma ameonekana. Kama waziri mwenye dhamana, unalichukuliaje hilo? Na ikibainika kweli naunga swali la mwanzo. Yaani ikibainika vyombo vya dola ndio viliwateka. Kwani wewe unaamini hivyo? Jamani, mkiendelea kupiga kelele kama watu wa shule, mimi naondoka. Nauliza swali, na aliyeuliza. Huyu ndio anauliza swali. Wengine mnalipuka kufanya nini kama watu wadogo? Wewe niulize tu vizuri. Wewe unasema vyombo vya dola kibainike. Atabaini nani? Tuacheni tupate fursa ya kupeleleza, tujue kimetokea kitu gani. Salamu mheshimiwa Samani. Yeah. Kuna kiongozi wa mkoa wa Dar es Salaam alisema kwamba tusiwe na wasiwasi. Ifikapo kabla ya Jumapili Roma ataonekana. Na kweli kabla ya Jumapili Roma ameonekana. Kama waziri mwenye dhamana, nini mtazamo wako kwa ile kauli ile? Baada niliweke hiyo salamu. Huyo kiongozi akisema lazima ataonekana kabla ya Jumapili. Na kweli Jumamosi ataonekana. Amerekodiwa na vyombo vya habari. Basi mimi naomba basi hebu nisome kidogo, nisikie kidogo alivyoongea. Maana unaniambia wewe, mimi here say, siwezi kuamini here say. Niletee hiyo recording nisikie. Jamani, bali jingine. Na no, recording hiyo niweza kujibu. Hata mimi mheshimiwa waziri. Yeah. Na mimi kwa sababu nishakuwa waziri wa katiba na sheria. Sawa sawa. Utaratibu wa polisi kamata watu wote bila kushirikisha wajumbe wa nyumba ya 10 na watu wanaozunguka maeneo yale. Na ikoje inasababisha sometime wengine wanaonekana wanavaa nguo za polisi na sio kwamba hapa ipo. Jamani, tunauliza swali kuhusu hiyo. Sawa, nitaiona, nitajibu tu. Jamani, kuna mtu anauliza swali zuri hapa, tusikize. Uliza basi. Kwa hiyo mheshimiwa, labda swala hilo nalo likoje labda? Mheshimiwa, naomba jibu swali hilo na nimesema tena swali moja la mwisho. Na baadhi ya watu wanakamata hizo kiambo kwa kamato, wanashikilia kitu hicho kama kosa, kitu kile kwa kosa kikamato na polisi. Hebu naomba jamani, tunasikiliza huko, tunasikiliza huko. Tutakuja huku, ngoja tumalize. Kwa hivyo lakini Labda hilo likoje? Wewe kama kiongozi sika. Nasema wewe kama kiongozi ambao unakuja katika swala la sheria likoje? Wewe ambao unakwenda kumkamata mtu, anakurukuka kutoka huko anaenda kumkamata mtu hapa ajulikani kaenda wapi? Labda kwa kutusaidia sisi hapa ili tuweze kusaidiana watu. Tunaweza kusema ni polisi kumbe si askari, labda hapo na tuwasaidie je mheshimiwa? Maswali yenu wala hata sielewi. Yaani kishola kutikilika, yaani kwamba ikiwa hivi je itakuwaje? Polisi wewe unaamini kwamba hawa walitekwa na polisi si? Hapana. Hebu mimi naomba liwe relevant na kitu kilichotokea hapa. Mkitaka jamani, fanyeni press conference nyingine ya kuzungumzia mambo ya jumla. Mimi naongelea kesi hii hapa. Sawa jamani. Jamani, naomba utulivu. Naomba utulivu. Nakupa nafasi wewe, ndio swali la mwisho tutamuliza. Sikiliza.
jamani, hebu tuwe kidogo na furaha. Jamani, hebu sikilizeni vizuri waandishi wetu wa Tanzania. Ndio maana nasema mambo ya kupiga ramli sio mazuri sana. Okay. Tusikilize basi vizuri. Namba eti kuna utekaji, bado tunao mamlaka na nguvu ya kudhibiti kila aina ya utekaji. Huyu mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa anasema tuna nguvu ya kutosha kudhibiti aina yoyote ya vitukio kama hayo. Ndio anaanza kuongea. Subirini sasa. Mnataka majibu? Ninyi mkuje. Waambie wa wapi je? Kuhakikisha wananchi wanakuwa salama. Nawapa imani tu. Nawapa imani. Jumapili toka tumewapata ndugu zetu wote walio. Na mimi naomba kwa dini zetu, kwa imani zetu, kila mmoja kokote kule aliko aombe ili tuhakikishe ndugu zetu hao tunawarejesha wakiwa salama. Na kwa yote yule ambaye ana taarifa. Mnyonge mnyongeni haki yake mpe. You are not being fair. Jamani, naomba swali moja lile pale juu, alafu tutarudi tena huku kwenye nani kwa kiongozi wa wasanii, tunamaliza kwa tena mjadala. Karibu. Jamani, naomba kuna swali kule. Wewe ulishauliza swali haya. Mimi nakushukuru sana kijana wangu. Mimi nimeacha kazi zote nimekuja hapa kwa sababu na mimi nilikuwa nasumbuliwa kuna nini kimetokea kuhusu wa vijana. Kwa sababu kama nilivyosema mimi nimeisha toa agizo. Kama kuna kitu chochote kinamhusu msanii na natakiwa mimi nitaarifiwe kwanza. Nataka kujenga mahusiano mapya katika jamii na wasanii katika nchi. Nitaarifiwe kwanza. Kama kuna makosa makubwa tutachukua hatua. Lakini kama ni makosa tafsiri kwa kweli itabidi tujadiliane. Nilishasema mara nyingi sana. Wasanii wetu Tanzania wote wana haki ya kujieleza. Wana uhuru wa kusema. Nimelisema wiki iliyopita zaidi ya mara tano Dodoma. Wana uhuru wa kusema, wana uhuru wa kujieleza chini ya ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii ibara ya 18 hatujaitunga tu sisi kutoka kichwani. Tumefuata maelekezo ya mkataba wa kimataifa wa haki za kiraia na kisiasa wa mwaka 66. Ni mkataba Umoja wa Mataifa ambao sisi wa Tanzania ni signatory. Nao unazungumzia vile vile, ni kama tumekopi sio tu kutoka kwenye ule mkataba, hata pia kwenye Universal Declaration of Human Rights. Kwa hiyo unasema wananchi wana haki, vyombo vyote vina haki, wasanii wana haki ya kujieleza, pamoja na kwamba inaweka tu masharti ya kwamba watu wasivuke mipaka. Mimi swala mipaka ndio nilikuwa nasema tujadiliane, si ndio jamani? Na mimi ndio naomba wasanii wote kina Roma na wenzako wote, mkipata tatizo lolote ambalo mnaona kama lijakaa kiserikali serikali linakaa lina maswali swali, jamani, hebu ambieni watu wanaokuja, nipigieni basi simu, nitakupa simu yangu, nitakupa simu zangu zote mpaka za usaidizi wangu mimi niweze kupata taarifa. Ni wataarifu na BASATA, jamani, kimbieni pale, nataka kupata jibu kwa nini kinatokea kitu kama hiki. Nisingependa yatokee. Kwa hiyo mimi naomba nikujibu kwamba hili swala nalifuatilia kwa karibu sana. Tunatoka tu hapa wanaelekea si huko kupimwa, kufanya nini, kusaidiwa na kuhojiwa zaidi, lakini mimi nitakuwa kwa wapelelezi. Nataka kujua swala hili nipate majibu kabla sijawasilisha bajeti yangu. Mimi mwenyewe nahitaji bajeti yangu ipite bila makelele mengi sana, si ndio jamani? Lakini lazima nipate majibu kabla ya hapo. Kwa hiyo ina maana hata nikipata kesho kutwa mimi nitafurahia zaidi. Haitakaa miezi sita, na atakubali miezi sita kwa ajili ya swala dogo kama hili. Ni dogo kwa sababu mimi naelewa kwa jeshi kubwa la polisi lilopo,
kama tumeweza kudhibiti wale waswahili wasiwezi kuumiza vijana wetu, sasa kupeleleza na watu wenyewe wote wametoka Mungu tumshukuru, wametoka hai. Kwa hiyo mimi na uhakika itakuwa rahisi zaidi kufikia conclusion. Sawa, mimi nitalifuatilia kwa karibu sana na mtapewa taarifa. Naomba jamani, hilo lilikuwa swali la mwisho, naomba nimkaribishe kiongozi wa ulisema kwamba ameruhusiwa kuacha sika. Yeah, ndio. Baada ya tukio la leo niagiza kwamba kabla chochote kijafanyika kwa wasanii waje kuona. Lakini hili limetokea na hukuja kuambiwa. Sasa tuna uhakika gani kwamba hakuna tukio lingine tena litawapata wasanii kama hiyo? Maana yake ni kwamba sio vyombo vya dola vimefanya hivyo. Ndio maana mimi nasubiri chombo gani cha dola kilikiuka maagizo yangu. Una uhakika kwamba hakuna? Ndio maana tunapeleleza, ndugu zangu, ndio maana tunapeleleza tupate ushahidi. Mimi nataka kumjua nani alichukua mamlaka hayo wakati mimi mkuuozi wa hii sekta nimesema kama kuna chochote kile chenye maswali kuhusu wa vijana nitaarifiwe kwanza. Ndio maana nasema nasubiri mimi upelelezi. Asante. Tusipige ramli hapa. Labda mheshimiwa waziri. Naomba jamani tuheshimu, naomba tuheshimiane jamani. Naomba nimkaribishe kiongozi wa wasanii na akishaongea. Hajamaliza jamani, hajamaliza. Jamani tafadhali, hamna tena swali jingine. Tafadhali hakuna swali jingine. Naomba kiongozi wa wasanii zungumza na akishamaliza tumemaliza. Naomba utulivu jamani. Ameshawaelezeni ni mgonjwa. Wanatakiwa kwenda kwenye hospitali. Naomba utulivu, karibu zungumza nao. Jamani, ndugu zangu waandishi wa habari. Kwanza naomba nitambue uwepo wa katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Tuko naye. Lakini kikubwa ambacho kimetuleta hapa ilikuwa ni swala la Roma. Kwa hiyo najua wengi jinsi mlivoguswa, najua wengi mna vitu vingi vya kutaka kuviongea na kufahamu. Lakini kulingana na muda na kwa bahati nzuri waziri naye alikuwepo, ndio maana mnaona hata mmemhusisha na waziri hivi. Lakini huu ulikuwa ni mkutano rasmi kwa ajili ya Roma. Mheshimiwa waziri kwa mapenzi yake ameamua kuja kushirikiana na sisi. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa michango yenu, kwa support yenu ambayo umeweza kuonyesha kwa muda wote. Kweli ni swala la kwetu wote kama alivyotangulia kusema Roma. Na pia tunashukuru mheshimiwa waziri kwa yote aliyosema na maagizo aliyotoa na ushirikiano ambao ametuonyesha paka kuacha yote na kuwa pamoja na sisi. Tutazidi kushirikiana. Na tunaomba na nyinyi pia, kama mtakuwa mna taarifa mheshimiwa waziri yupo, mnaweza kumtafuta mkaongea naye. Basi ili mradi nchi yetu iwe salama kama jinsi tunavyopenda wote tuendelee kwa salama na amani. Tunawashukuru sana jamani. Hao ndugu zetu hawezi kuongea sana kulingana na hali zao. Naomba tuishie hapa kwa leo. Mheshimiwa waziri, tunashukuru sana. Jamani, hakuna mazungumzo tena mengine yanayoendelea. Tunawasubirini mtoke ili na wao watoke waende hospitali. Ya, ya. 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 Ya.